naambiaga dada kwenye Valentine Day. Valentine Day nakumbuka eh? Watu wanadaigi zawadi. Ukishadai sio zawadi, hiyo ni jibu la maombi. You work for it. Ukishadai yasema ni Christmas, hujakumbuka kabisa na umenuna. Sasa basi chukua hiyo 500. Hiyo sio zawadi. Zawadi ni pale ambapo you are not thinking about it, you don't even deserve it, and then when somebody gives, asema this is, kwa sababu zawadi inaelezea moyo wa mtoaji, ni upendo, is the act of love. It is the heart of a giver that matters. Ni benevolence, eh? Ni kila ambacho mwenye upendo anakifanya. So wokovu ni zawadi kwa definition ya kwamba it was free, ni ukarimu wa Mungu. Hata neno karama imebeba ukarimu ndani, ni ukarimu. It is generosity of God. Kwa God, because he's generous, he gave us the best out of love, which is nini? Uzima wa milele katika Kristo Yesu. Iko sawa eh? Kwa badala ya mauti si tumepewa nini? Uzima. Badala ya mauti si tumepewa uzima. Kwa hiyo ni kazi moja kubwa sana ambayo Yesu amefanya. Kuna wimbo mmoja, sikuweza penda kufundisha na kwa nyimbo. Kuna wimbo mmoja mtu alikuwa ameurekodi. Nafikiri naweza nikaupata. Then sio wimbo maarufu. Kama nimefanikiwa kuhamisha hapa itakuwa jambo zuri. Yeah, bad news kuhamisha kwenye simu hii. Umeona eh? Akasema when we expected bad things to happen, good things happened to us. Ina make sense? Tulipotegemea mabaya yatupate, mema yalitokea. That's what happened in Christ. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Lakini tunasoma kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee. Na maana asiyemwamini anapotea. Lakini when we expecting kupotea, kilichotokea nini? Something really happened different. Tulifanya nini? Tulipewa uzima wa milele. Kwa unaona kazi ya Kristo namna ambapo imekuwa na nguvu kwa sababu ya alichokifanya, sio kwa sababu alichokifanya. Sababu alichokifanya yeye mwenyewe. Praise Jesus. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Ukielewa hiyo, unaelewa sasa kwa nini ni vizuri kusisitiza kwenye nini? Kwenye why is free? Kwa free does not mean cheap. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu cha kwanza ambayo inabidi tupone. Na zawadi sio kitu tunachofanyia kazi. Kwa hiyo kwenye graduation ile ulipokuwa shuleni hukuwahi kupewa zawadi. Sawa ndugu zangu. Hamkuwahi kupewa zawadi. Mlipewa nini? Mlilipia, mlipewa kile mlichofanyia kazi. Ulijitahidi kusukuma. Ulipata division 1. Ulikuwa kipanga. Ulikimbiza wenzako. Tena haki yako ni ya kukompea. Sababu hujapata, unaweza kujua hujapata 100, umepata 80, ukaitwa wa kwanza ukapewa zawadi. Sawa eh? Yeah. So that's very important. Kwa hiyo that it is free, it was paid for. Na ndio maana labda nisome mstari ambao imebeba tume. Ni mstari wa ngapi unaosema hiyo? Unaosema ni bure. Ni Warumi 3:23 na 24. Warumi 3:23 na 24. Hiyo ndio wote wamefanya dhambi na kupungiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure. Yes. Angalia kwenye hiyo 23 na 24. Anasemaje? Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wengi wanapenda kuishia hapo eh. Lakini hiyo sio nukta. Hamna nukta, ni nukta na koma ambayo maana yake inaonyesha kwamba explanation yake iko mbele, bado inaendelea. Si ndio eh? Anasemaje? Wanahesabiwa haki bure. Kuhesabiwa haki bure ni kutohesabiwa dhambi au kutohesabiwa hatia.
wanahesabiwa haki, akasema bure. Alafu katuma neno kwa neema yake. Neno neema, Kiswahili cha sasa pia kinasumbua. Sambaka kwa majina ya watu wanaitwa neema. Mke wangu mwenye anaitwa neema. Neno neema, maana yake ni Kigiriki ni charis. Inaandikwa charis. C-H-A-R-I-S. Charis, charis. Neno neema, maana yake ni nini? Ni present. Na yenye ni zawadi pia. Alafu yes, ni bure. Tena aliyekupa, amekupa kama zawadi. Hapa akaongeza maneno ya msingi sana hapa. Anasema kwa njia ya ukombozi. Through redemption. Kwa hiyo redemption ndio kazi iliyofanyika. Kwa njia ya ukombozi ndio katika Kristo Yesu. Sasa ukitaka kuelezea wokovu bila kuzungumzia in terms of redemption una miss. Kwa sababu redemption huwezi tu kusema Mungu amekusamehe and nothing was done. Actually, neno redemption pale ni muhimu. Redemption neno la Kigiriki apolutrosis. Apolutrosis. Sawa eh? Apolutrosis. A P O L U T R O S I S. Redemption, apolutrosis, ambayo hii ndo inatuambia ya kwamba ni bure lakini ilinunuliwa, thamani ilipwa. Hiyo apolutrosis nafikiri ikiwa na kupata muda wa kuweka My Sword Bible kwenye simu yako itakusaidia sana kujua hizi hapo. Unaweza ukasema unatoa wapi hivi? I'm a special agent from God. Hivi tuna download kwenye roho? No, sio kwenye simu yangu kabisa. Apolutrosis. Maana ya kwanza ya apolutrosis ni a release effected by a payment of a ransom. Ni kuachiliwa kunakotokana na kulipiwa fidia. Okay, aliyeachiliwa si anaona anasema niko free, niko huru. Lakini fidia imelipwa. Anasema kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Fidia ilikuwa ni nini? Ni Yesu Kristo mwenyewe alijitoa kama fidia ili sisi tuwe huru. Sababu apolutrosis historically ilikuwa inatumika pale ambao una buy back watumwa. Ndugu yako amepelekwa utumwani, lakini ukienda huwezi kusema tu kwa kweli naomba muachie ndugu yangu, ukitoa machozi hauachiwi. Then umewahi kuona watu waliotekwa eh? Umewahi kusikia watu wakitekwa? Wakitekwa, alafu wale watu wanaomba nini? Pesa. Zile pesa zinaitwa nini? Zinaitwa nini? Ransom. They ask for a ransom. Wanasema ukitaka tumuachie lazima udeposit kiasi fulani kwenye account au upeleke hela fulani uweke barabarani mahali fulani ukimbie. Tukichukua hizo hela tutamwachia. Hiyo inayolipa inayo nini? Ransom. Sawa eh? Huyo mtu anaweza akasema niliachiwa bure. Ndio. Lakini aliyelipa ni nani? Mwingine, kwa sababu yeye hakuweza kulipa. Ndugu zake ndo alilipa. Umeona eh? So, I did not, anaweza kusema, I did not pay anything kuachiliwa. Does it mean cheap? No, a ransom was paid. So, when you are saying we are saved freely, salvation is freely given, we are not putting it down. We are actually praising the one who did it. Ya kwamba, do you see we are free? It's because we're supposed to pay something, somebody paid it. Now, sama hivi, same way a definition of apolutrosis, nasema aje, liberation procured by the payment of a ransom. Akali ya imani, liberation procured by a payment of a ransom. Na ukiangalia kwenye strong definition yake, nasema aje, neno pale ile ransom, anasema ransom yenyewe, lutron, ransom, a price for redeeming, paid for slaves or captive. Umeona? Paid for slaves, inaitwa lutron, ndo fidia. Paid for slaves or captives. Sawa eh? Kwa hiyo tena apolutrosis can only work
when the ransom is paid in full. Paid in full. Sawa, eh? Neno hilo limetumika mara 10 kwenye Agano Jipya. King James inaonyesha hivi. Ransom is paid. Nani? Redeem, apolutrosis. Kwa hiyo ndugu zangu, every time you talk about salvation being free, it comes with what the Savior has done and why are we getting it free. Tunapozungumza kwamba wokovu ni bure, tumehesabiwa haki bure, tumesamehewa dhambi bure, tusiwaze kwenye, tusifikiri quality iko chini, tuangalie kilichotolewa. Na actually, hakutolewa malaika, hakutolewa mbuzi, hakutolewa kondoo. Mungu katika Kristo alichukua mwili akaja akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Tushoe kwamba he gave the best. Tunasema damu ya mwana kondoo wa Mungu. Naelewa mpaka hapo eh? That's how you should look at it. Baada ya kusema yani wewe unarahisisha sana wokovu, sio mrahisi. Sisi tunaona tunaenjoy sehemu ya urahisi kwa sababu ugumu umelipwa na mtu mwingine. Sasa mtu yuko kwenye gari anaelekea Arusha. Si ndio eh? Yuko ana drive pale. Ora, anakutana sha. Sha. Miaka mingapi imetumika kujenga barabara kutoka Dar mpaka Arusha? Lakini tunaona kama tunateleza tu. Does it mean iliokotwa? Barabara ilikuwa hivyo. A lot of money were given. Nasema lakini mie kembe, mie siwezi kutembea sehemu, natembea kwa urahisi hivi, una float, unakanyaga mafuta tu unatembea. Mimi sitaki vitu vya bure. I need to work for it. Mbona nafanye kwenye barabara? Kwa hiyo kuanzia leo, unaanzia hapa, unapita hapa. Unaanza kubomoa nyumba za watu. Utengeneza barabara yako kwenda wapi? Arusha. Utakufa kabla hujamaliza. Hata kama una miaka 28. Umeelewa maana yake? So, similar to salvation, the reason there is a free ride in having it is because something was paid. Tuko mpaka hapo eh? Aha. Kwa hiyo tukasema, kwa hiyo anaposema pale kwenye Luka 24 mstari 46, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufuka siku ya tatu, na kwamba maana kwa matokeo ya hicho alichokifanya mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. TKU anatumia lugha nzuri. Wanasema watahubiriwa kwamba wageuke ili kwamba wapokee msamaha wa dhambi. Ndio maana neno toba pale. Neno toba limetumika mara nyingi sana vibaya kumaanisha toba ni to feel remorse. Lakini ni mgeuko. Inatokana na neno metanoia. Hapa ina maneno mawili. Meta ambayo ni after, afnoia ni mind au think, what you get after thinking through. Kwa namna yoyote metanoia haitumiki kama prayer. Metanoia is what you do after hearing new information, the mindset change. So kwa habari wa Yahudi hawakumjua Yesu kama mkombozi. In fact, walimchukulia poa. When he rose from the dead, akawaambia badili namna alivyokuwa mchukulia. Mchukulieni kama mwokozi. Kumbuka Mathayo 1:21. Kwamba mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. Kwa change the mind and accept his job. Msimuone tu kama mtoto wa fundi seremala, mtu anayeranda mbao tu. Anzeni kumuona kama mwokozi wenu. Ili kwa kufanya hivyo, mnapokea nini? Ondoleo la dhambi zenu. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo, tayari tunaona Agano la Kale limejikita katika kuelezea habari za Yesu kupata mateso, kufa na kufuka. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa kwenye maandiko. Yesu atakuja, atakufa na kufuka. Why so important? Kwa sababu redemption has to be an activity ambayo kuna kitu kinalipwa. Ambayo nini? Ni kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Tusoma kwenye Waebrania 10. Sawa eh? Sawa. That is very very important. Very very important. Kwa watu wanahubiriwa injili ili kwamba wageuke na kupata nini? Ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi.
Kwa hiyo unaona hiyo kwenye Matendo ya Mitume imejaa, imejaa kwa wingi. Kwenye Matendo ya Mitume hawajahubiri namna ya kukombolewa yoyote isipokuwa katika kuamini au kumgeukia Yesu. Matendo ya Mitume 2:37-38. Walipoyasikia haya, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Matendo ya Mitume ni Acts 2:37-38. Tutendeje ndugu zetu? Alafu asemaje? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa nini? Kwa jina lake Yesu Kristo mpate, sema kupata, mpate ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi linapatikana. Yeah? Somebody can have it. Mpate ondoleo la dhambi. Kwa walikuwa anawaambia wapate, sio wanafunzi, wale wanaosikia, wale wakuja kushangaa siku ya Pentecost. Umeona eh? Kwa tena kwenye sura ya tatu alihubiri. Akawaambia yale aliyoyaona na vitu kama hivyo. Alafu kwenye mstari wa 3:19 Petro anahubiri tena pale. Anasemaje? Tubuni basi. Umeona tubuni tena eh? Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Ngoja ndio some TKU haya maneno, tubuni basi mrejee. TKU maana yake ni version ya Kiswahili ambayo imetumia Kiswahili rahisi sana. Ngoja nitafute hapa. Matendo ya Mitume 3:19. Acts 3:19. Anasema, hivyo lazima mbadili mioyo na maisha yenu, mrudieni Mungu, naye atawasamehe dhambi zenu. Anaongea na Wayahudi ambao walikuwa kwenye hekalu hapo ujue. Walikuwa na dini yao tayari. Si ndio? Lakini anaambia wamrudie nani? Wamrudie Mungu. Okay, ni kwamba Wayahudi hawakuwa na Mungu. Kwa maana ibada za kawaida walikuwa wanazifanya. Lakini kumrudia Mungu hakufanya nini? Ni kumwamini Yesu. Sawa eh? Ndio anasema mbadili mioyo yenu. Actually tukasema mbadili mitazamo mlipokuwa mnamchukulia Yesu. Kumwamini Yesu ni sawa sana kusema mrudie Mungu. Anasema naye atawasamehe dhambi zenu. Hiyo ni TKU. Okay. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume 5:31. Anasemaje kwenye Kiswahili cha kawaida SUV, anasemaje? Mtu huyo ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, prince and a savior. Tunatumiaga maneno haya, tunasema Yesu ni Bwana na mwokozi. Neno Bwana na prince hazina tofauti kwa sababu zote zinazungumzia nini? Reigning. Mtu mwenye uwezo au kutawala kwenye eneo fulani. Yesu ni Bwana na mwokozi. Zamani tulikuwa na mjadala na alikuwa anaimba na machali wa Yesu. Tujadili kwamba Yesu ni Bwana au ni mwokozi. Maana kulikuwa wimbo tunataka kuimba, Yesu ni Bwana na mwokozi wangu, tena ndiye mtetezi wangu. Amina nene kanibadilisha kanifanya zamani. Yay, wacha Bwana. Sasa tukawa na mjadala mrefu sana. In fact, sikuwa na tafsiri ambayo nilikuwa nayo leo. Sio naweza kuwasha pale. Sikuwa na tafsiri ambayo nilikuwa nayo leo juu ya nini? Juu ya Bwana na Mwokozi. Actually, neno Bwana na Mwokozi hapo, neno na pale ni kai. Ambao ukisema Bwana na Mwokozi sio watu wawili tofauti. Ina maana Yesu ni Bwana katika kuokoa au ni Bwana anayeokoa. Kwa lugha rahisi, once come to salvation, Jesus dominate the role. Ni Bwana katika kuokoa. Yesu sio bwana shamba. Eh? He's a Lord, but who serves? Sindio eh? Sindio? Yeah. Jesus is not the Lord over everything. Though he has capacity over everything, but he's not reigning upon everything. Kuna watu wanaweza kuwa na hela bila Yesu. Sindio eh? Hata wengine waamini. Kuna atheists wengi wana hawana Yesu, lakini wana hela. Lakini specifically, mtu yeyote duniani akitaka wokovu hawezi kupata nje ya Yesu. So when it comes to salvation, he dominates the role. Na ndo maana kwenye Matendo ya Mitume 4:12 yasemaje? Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Even you have to write. If you don't, you will save very much. Utaota kabisa. Maana mwili wako unaonekana umefanya shughuli nyingi. Unadai usingizi. Mbona eh? When it comes to salvation, Jesus dominate the role. Perfectly. Yani hiyo hawezi kushirikiana hata na wewe. Hiyo maana ya Bwana eh?
The Lord. Neno la Kigiriki ni kurios. K-U-R-I-O-S. Kurios. Sio gulio. Kurios. K-U-R-I-O-S. Kurios. K-U-R-I-O-S. Kurios maana yake the one in charge. Msimamizi mkuu. Sawa, eh? Hakuna mtu ambaye anaweza akapata wokovu in relation to sin isipokuwa amemwamini Yesu. Kwa kuna job description ya Yesu ambayo ni very special. Dhambi. Bwana asifiwe. Dhambi. Ndio maana dhambi haimtishi Yesu kwa sababu yeye ndio mwokozi katika dhambi. Si ndio, eh? Unamwambiaga watu wengi, unamwambia mtu acha dhambi uje kwa Yesu. Maana yake unamwambia mtu pona uje kwa daktari. Sicho hicho maanisha. Pona kwanza uje kwa daktari. Kwenye mtu au mtu anamwambia au unamwambia mtu oga ndio uje bafuni. Kama anaweza kuoga na akawa msafi bila bafu, sasa bafu la kazi gani? Kama mtu alikuwa na uwezo wa kushinda dhambi bila Yesu, there's no need of Jesus. Lakini practically, when's come to sin mpaka uende kwa nani? Kwa Yesu. You cannot forgive yourself. Jisamehe. Okay, sawa. Forgive yourself. What about God? Sawa, eh? Kwa hiyo, Jesus dominated the role. When's come to sin? Hana mshirika. He's the only savior. Kwenye Yona 2:9, Yona alipotoka kwenye tumbo la samaki alisemaje? Salvation and deliverance belong to the Lord. Hana ushirika. Jesus is the savior and we are not the co-saviors. Narudia tena. Jesus is the savior and we are not the co-saviors. Yesu ni mwokozi na sisi wasaidizi wake katika wokovu. Kazi yetu ni kusurrender na kupokea wokovu. Kazi yetu ni kuimba deni ya dhambi msalabani ili malizikia. Sio wewe ndio umelipa. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa. Yesu ndio amelipa. Haukuwa na capacity ya kulipa. Mungu amemtukuza kwenye tusoma ngapi? Matendo ngapi hiyo? 5:31. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake kuume kuwa mkuu na mwokozi awape, sema kupewa. Awape wa Israeli toba. Is that badiliko, eh? Badiliko ambalo kwenye hilo badiliko wanapokea nini? Msamaha wa dhambi. Awape. Kwa kwenye dhambi mwanadamu anafanya nini? Anapokea.